Hallo, ey. Hallo, Mdumishi. Ja, apa? Oh, Mdumishi. Nilikuwa nasema. Niko na malaria. Imenishika sana siwezi tembea. Imenishika tu, nilikuwa naomba nichukulie kwa pesa kwa hazina ya kanisa. Unitumie kwa tu shilingi 500 ndarudisha tafadhali pastor. Niko tu vibaya sana. Hata ndugu wenyaga alikuwa amekuja kuniangalia hapa, ameenda lakini ndiye ameenda tu saa hii. Ilianza usiku nikaumwa sana. Nitumie kwa tu kidogo. Sawa, ayaangalia. Watu wana lazima kuishi bwana hii dunia. Kuishi dunia ni hesabu. Sasa huyu mke wangu, yaani kutoka tu hapa kwenda Nairobi kufanya umedi, aweza hata nipigia simu kama nilipata mwanaume mwingine huko Nairobi. Mimi nitakuwa naoa, wanaanza sijua nini. Ndio huyo sasa mwenye ananipimianga pumba ananitaka. Nitakuwa naoa, wanaanza sijui kusema ati ninabadilisha mabibi nini. Ameniachia watoto hapa niwapeleka ujumbani kwao. Mimi hata sawa. Mwishi ni akili. Siwezi kaanga tu nje hapa hivi. Bibi yangu hata kunitumia pesa sijui nda ai. Sasa kwanza nimeenda kuangalia mboga hata sijapata. Poa sana. Mimi naitwa Jero. Ni nani? Inspector? Police? Mimi sijafanya kitu yote. Ni wapi? Amerika? Ndugu yangu ndiye ako Amerika. Ndugu yangu ndiye ako huko. Amekuwa aje? Yesu, ameanguka kutoka wapi? Hello. Amka huko. Sasa shida inaenda kwani tena? Mimi nimengoja ukujia pomba au hujakuja? Si niko tena ndo nimengoja ukujia pomba au hujakuja? Kwani tuna shida nini? Unalia changa kujia saa zingine wewe. Unajifanya fanyanga ache. Shida hata uzingi vina mtu amekutanda. Shida ni nini? Nitakuambia huko. Utaniambia, si uniambie mimi ndo sabuni yako ya roho, nitasugua roho yako itang'aa. Niko na matanga. Matanga? Niko na matanga. Matanga ya nani tena? Nitakuambia tu, nindikize kwa nyumba, nindikize kwa nyumba huko. Na sasa uko na matanga na tena unataka kunibudu? Wewe twende tu, nipeleke. Ugali umetoa wapi? Ugali nilikwaza, nilikuwa nimekuletea. Naenda wapi? Nilikuwa nimeleta mboga tu. Naenda wapi? Twende hii side tu wewe. Kwa na matanga. Zangu wenye nimewaita hapa, nilipata ripoti kwamba tuko niko na matanga. Najua mlijua, niliwaambia
Sasa ndio maana nikasema tukuje hapa tuongee kidogo. Baada hata bibi yangu baada ako Nairobi alienda kufanya umei. Ndugu yangu amekufa ulali, nipigwa simu tu nini juzi nilikuwa nimekaa huko. Sasa ndio maana nimemwaita ati mkuje tuone vile tunaweza panga hii matanga. Unajua matanga, hii matanga nataka kuifanya ipo kwa matanga tofauti kwa na matanga mengine kwa hiki kijiji. Hii matanga nataka kuipanga vizuri. Juraha pesa yenyewe nataka huko kuleta hiyo mwili. Ni mingi unaona. Kama kini changia, najua nita tutofanya arambi kubwa, hii ni ya marafiki tu. Arambi kubwa, watu wa familia wakikuja, wazazi wetu, wakuje, najua, tutachanga kitu. Nambasa kituwa na Christmas. Wewe, mwezaka kisema kuna matangu, kasa kukisimusi. What behaviors that you do? Acha, does it mean? Wani uchi miu, kasa nisugari. Say, say you. Nia sina pesa. Kwa uka mika. Sina pesa. Mwanape, kufanya hivi kwanza, wapati kwanza wanyo. Ya kila mtu kuna mtu acha kuongea vibaya unaweza unaanza yaanza kuongea vibaya kwa maana kuna stakaanga kwa sababu mambo mengine kama kangu wewe na basi 07 tukuwekea hata ni 52 hata kama ni 50,000 ni hata shukuru sana hiyo nitashukuru sana 07 22 46 144 hiyo sasa ndio wewe unaanza Wewe boda. Bana chekesha bwana. Bana mwanzo kana na masiko. Yaani mtu akona matanga lazima anakuje. Mimi nakuchekesha. Watu wengine wana ubovu. Mtu anakufa ndio lazima atipoje na ni ndugu yangu. Acha shoko. Ni ona. Ndugu yangu rafiki yangu matanga iko kileta ukuje hapa nitakupigia chakula. Watu wengine watakula hapa. Watu wengine unajua watakula hapa. Ona nipepe za muende. Ushatuma. Ushatuma. Mungu akubariki sana. Tutazungumza. Lakini mimi najua kwa matanga nataka kukusaidia kasi. Kusaidia ndio? Eh, nikusaidia. Sasa kama nikusaidia na wewe unasema ati kuna kadamu kanywa kananichanganya hapa kio siko na wasiwasi. Sasa wewe nao unakwaka. Nilikwambia sinywele. Acha ongee kitu ameona. Acha ongee kitu ameona. Umeona nini? Hapana ananipanguza za kunya wewe. Umeona nini? Kuni ya basi kuparamusha. Alafu kunyana Atukunywi. Atikufa tunakunywa. Tunakunywa. Asi atakuja na ndege. Leo
ni kufinish kumaliza. Hey, watu wale mamekataa kuchanga. So, mamekataa. For those who have were controlled muted. I say thank you to the very the Lord so that muendelee na huo moyo. Vitu vitu. Kwenda huko bibi yake akikuja atamwambia nimeshaoa bibi mwingi. Umeshaoa? Mataka tutafanya. Hello. Tutafanya. Unaona nini jero?